Neko mwezi mzima wa Agosti, kabila la Bukusu, moja ya jamii ya Waluhya, wana sherehe maalum ya kuwatahiri vijana wanaobalehe, ambayo ina maana ya kuwahamisha au kuwahamasisha kutoka kwa vulana na kuwa wanaume. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alihudhuria mojawapo ya hafla hizo usiku na sasa ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusu jinsi sherehe ya tohara ya Bukusu hutekelezwa. Ndivyo taswira kamili. Aaron Wekesa ndilo jina lake. Amewasili katika kijiji chake cha Kumbuka, eneo bunge la Kandui, kutoka kwa mjomba wake. Mbuzi huyu ni zawadi kutoka kwa mjomba, ishara toshi ya baraka maalum kwa ajili ya sherehe inayosubiriwa, na hii hutokea tu ikiwa baba alilipa mahari kwa wakwe. Nyumbani kwao, babake na jamii wanampokea. Mamake anamkaribisha kwa shangwe na vigelegele. Baba anamtia hofu Aaron kwa ukali wa kisu kinachomsubiri kwa kumnyang'anya kengele zinazofahamika kama chinyimba. Ukaidi wake unasherekewa kirasmi. Bibi anaruhusiwa kupokea zawadi. Kijana anapelekwa kupumzika kabla ya kitengo maalum cha huminya kuanzia saa 4 kwa masaa kadhaa. Lakini kwa nini mchakato huu wote kwa kukata tu? Patrick Wekesa Remi ndiye babake mzazi. Vile tumeamua ama nimeamua kutairishi mtoto kulingana na mila ya Wabukusu kutoka nyuma, sisi tunafuata hiyo desturi ambayo mimi mwenyewe pia babu yake na watu wengine wamepitia hiyo njia. Muda wote huu wa homi ya usiku, kikundi cha babake almaarufu Edge Set, yani Bakuki, wamezunguka kichungu hiki, kila moja na mrija wanafurahia busa, pombe ya kienyeji ndani ya nyumba. Mekaa hapa kwa sherehe ya mtoto wetu. Sisi ni wasa wa namba, mimi ni namba 5, huyu ni namba 6. Tumekalia huyu. Sasa ndiyo yanamaanisha, mnakaa hapo, mnaongea neno moja, mnaona vile mambo yanaendelea, mnazungumzana na mnachadiliana mambo ya kuhusu huyo mtoto vile atatahiriwa kulingana na mila yetu. Ndugu yetu atakuja kutupangia tena sherehe yetu hii, tukae chini, tukule, na tunakuanga na time ya Bakoki kutoka nje aanze kupeana hiyo lubaka. Saa 8 asubuhi, Aaron anaruhusiwa kupumzika tena kwa muda usiozidi masaa kulingana na umbali wa mto atakapopelekwa. Saa 12 alfajiri, kijana yuko tayari kupelekwa mtoni tena kwa maonyo mengi, ikiwa anaogopa kujisalimisha. Lakini hayo si kwa Aaron, yuko tayari kukabiliana na kisu. Mtoni kijana anapakwa matope mwili mzima, na aidha mjomba wake, jamaa yake wa karibu au jirani, wote hawa lazima wawe na tabia njema katika jamii. Juu ya kichwa chake nyasi huwekwa, kwa jadi inamaanisha yuunganishwa na mababu. Sasa ni wakati wa kuelekea nyumbani, siyo yayo wimbo maalum. Wakati huu baada ya mchakato wote, hakuna nafasi kwa Aaron kukwepa kisu, ni lazima hata kwa kifo. Mita chache kutoka nyumbani, baba anamngoja mwanawe kwa mshikamano kwa ajili ya mpito. Anamchukua na kumsindikiza hadi kwenye jukwaa linalojulikana kama Etiangi. Wakati huu mama yuko pamoja na wanawake wengine chini kwenye sakafu kwa nyumba, wakimwombea mtoto. Sekunde chache baadaye, Aaron sasa ni mwanaume. Mamaka anaongoza vigelegele kutoka kwa nyumba. Mpashaji tohara anatusimulia ina maana gani kwa kuwatahirisha wavulana. Ngosi ya kwanza mpasha hota tohara anakata na anatupa katika mikuu, katikati ya mikuu ya mtoto. Hiyo ni kutoa nguo ya mama, tunatupa chini. Na nguo ambayo imefuata, ngosi ya pili, tunapaka mtoto mwenyewe. Tunamwambia wewe ni kama papa yako. Aaron anaketishwa na kuzawadiwa. Dada mdogo kwa kipindi chote cha uponyaji atakuwa msaada wake, alikuwa mtoni kando yake, sasa anamsafisha. Anapelekwa kwa nyumba kinyume nyume baada ya kuzungushwa. Wazee wanasema kwa ina maana kwamba sasa amevua nguo ya mama na amevaa nguo ya baba rasmi.
Aroni atakuwa kwenye chumba cha faraga kinachojulikana kama Mwikombe kwa muda wote kwa ajili ya uponyaji hadi Disemba atakapotoka rasmi katika hafla maalumu iitwayo Huyalula. Wanji Sostin, TV 47, County ya Bungoma.